Hello Africa, this is Africa Daily. So today I'm going to show you what we call a milking parlor. Milking parlor ni sehemu ambayo tunapeleka ng'ombe wetu from the cowshed. Nitawapeleka baadaye kuonyesha what is the cowshed, how it operates, everything. Lakini for now just know when you are talking about a milking parlor, ni place ambayo tunapeleka ng'ombe wetu kwa ajili ya mambo jambo kuu moja. La kwanza ni kwa ajili ya kuwakamua, na kitu kingine ambacho tunakifanya kwenye milking parlor, tuna process products ambazo tunazipata baada ya sisi kupata maziwa. Kwa hiyo nitawapitisha haraka haraka kuona kwamba how the milking parlor operates and the everything about milking parlor. You understand, this is a big project in East Africa. So when you come here, this is the cow holding yard as usual. This holding yard can hold maximum up to 50 plus cows. As you can see, the structure is raised a bit up. Tunaweza kuuliza kwa nini strategy imeenda juu sana, lakini strategy imeenda juu sana kwa ajili hiyo. Leo tunahitaji liwe na maximum movement ya hewa, kwa sababu kitaalamu tunaambiwa kwamba tunapata change ya 1 degree of centigrade katika joto inatusaidia, inatupa loss ya 4 liters pa cow. Kwa hiyo tunapokuwa katika hili eneo, kuna holding cows wetu hapa tukiwa holding cows, sasa this entrance hapa unakuwa ni entrance cows. Ya kwanza ni ng'ombe wameingia upande huu. Hii entrance ya hapa ni ya mtu kuingia katika milking pit kwa ajili ya kumilk. Na entrance hii ya pili pia ni entrance ambayo ng'ombe pia wataingia. So from the cow holding yard, now we're here at the milking pit. This place is called the milking pit. Milking pit ni sehemu ambayo tunaleta ng'ombe wetu kwa ajili ya kuwakamua. Sasa ng'ombe wetu watakaoingia katika hii milking pit, kutokana na the way ilipokuwa design, hii milking pit ambayo ina uwezo wa kuhold ng'ombe 20. So that means in 5 minutes plus utakuwa na uwezo wa kumilk ng'ombe 20 at once, yaani kwamba utakuwa na milk ng'ombe 20. Sasa katika milking pit inaweza kuoperate kama nilivyowaambia, katika hili eneo hapa ni mtu ambaye atakuwa na operate machines ambazo zitakuwa zina milk cows wetu hapa. Kwa hiyo hapa nitakuwa na staircases ambazo zitakuwa kupita katika hii entrance kuingia katika milk pit kwa ajili ya kuoperate machine hapa. Kama unakuona hivi kishebeni kuni kwenye zetu, mbamu mwombe atakuwa alakuwa miki hivi tutawasafisha zao kote, wakuma kumasafisha yale mani kwenye mbombe. Kama unavyoona tuna separator 10 katika size. Kwa hiyo kila kimoja kitabeba mashine ya kumiliki ng'ombe mmoja. Sasa utajiuliza kwamba ng'ombe wanaingiaje hapa. Ona kama unajuaje. Unataka kufika katika hili eneo, tutakuwa tumeweka guardrails ambazo zitamfanya ng'ombe ashinde kuingia. Lakini jinsi tutakapokuwa tumeweka kumiliki separator. Na kwa sababu kumiliki separators ni zile chuma ambazo tunakuta tumeweka zinamsaidia kuhold quantity ya ng'ombe. Ile tunaita kubiko separator. Kwa hiyo tunapo ng'ombe wetu sasa orientation, ng'ombe atakapokuwa anakuja pale, ng'ombe atakapokuwa anaingia kwenye ile mlango pale, hawataingia wawili wawili, wataingia ng'ombe mmoja mmoja kutokana na size ya mlango. Kwa hiyo ng'ombe atakapokuwa anaingia mmoja mmoja hapa, ng'ombe wataingia, ataingia, atatembea. Hapa atakapokuwa kuna nini? Atakuwa kuna neti. Neti zetu zitakuwa hapa. Neti huko ya kwanza. That means kwamba huyu ng'ombe atakapoingia kufunga, anakuja akiwa anaface this side. Atakapofika hapa, atakutana na cubicle separator inayoenforce kwenda this side. Sasa ng'ombe atakapokuwa ameenda this side, atakuwa amekuachia chuchu zake katika ile eneo. Kwa hiyo tunakuwa tuko free kwa ajili ya kumiliki. Lakini kumbuka, at the same time this side itakuwa imeinstalling neck rail, kwamba ng'ombe wangu atakapoingia hapa itakuwa yaani kwamba atashindwa kabisa kufuata vizuri, na at the same time iko separated na ng'ombe mwingine hapa. Sasa huyu ng'ombe wa kwanza atakapoingia, akianza hiyo iko separated, probably
ng'ombe wa pili hawezi kuja nyuma yake, lazima atakuja kwa sababu ndio separate, kwa sababu ile ndio ndio kwa hiyo occupied na nini na ng'ombe mmoja. So the same thing is going to happen on the other side. This side can hold 10 cows, that side can hold 10 cows. This place here will be locked. Hii sehemu ya access, kama unataka ku access itakuja hapa, lakini hii sehemu ambayo ng'ombe wetu watatembea. Sasa baada ya ng'ombe ku escape from this milk pit, ng'ombe watakuja katika hili eneo hapa. Sasa hapa katika hili eneo kama mnavyoona hapa tuna two items. Sawa, hapa tuna hii driveway ya ng'ombe wetu, ambayo hii driveway itakayotusaidia ku drive ng'ombe ambao wana rudi kwenye cow shed, ambao maziwa yao tumeyaona yako sawa na ambao sio wajawazito. Kwa hiyo wale ng'ombe ambao watakuwa wanayo mimba au watakuwa maziwa yao yana fault au wana ugonjwa wote, na hiyo element hapa ambayo element tumeiname kama isolation yard au maternity ward kwa ajili ya ng'ombe wetu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tutawa isolate. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ng'ombe atakapofika this place here, kama ng'ombe atakuwa ana fault, tutawa control manually kwamba okay, bull ng'ombe namba fulani, kwa sababu they have the name tag, utajua kabisa kwamba ng'ombe fulani ana fault fulani, tunamtenga hapa. Sasa utajiuliza kwamba umemiliki pale, umejuaje kwamba ng'ombe wako au maziwa yako au maziwa ya ng'ombe yana shida? Ng'ombe wetu wako na device ambazo tumewafunga kwenye mguu, nitaonyesha katika shed. Hizo devices zinatusaidia kupata information computerized chap, unapata information ya ng'ombe wako. Kwa hiyo unapokuona milk tu pale, tunajua kwamba ng'ombe fulani yuko katika milking cubicle 1, ndo milk yake, milking ndio inafanyika sasa hivi. Kwa hiyo at that moment maziwa itapelekwa direct kwenye nini, kwenye laboratory, before hatujachanganya kwenye nini, kwenye coolers kwa ajili ya storage. So nitawapeleka kwenye coolers na sehemu zingine mwoni the way itakavyokuwa. Kwa hiyo this is maternity ward, na hii driveway ya ng'ombe kurudi kwenye nini, ya ng'ombe kurudi kwenye shed. Unaweza tukapita hapa chapchapu ukaona ng'ombe wanaporudi. Ng'ombe watakuwa wanatembea, ambao wako sawa na maziwa yao, hayana shida, watatembea, watarudi. Hili eneo lote nitalifanyia diamond cutting, litatakiwa liwe rough kwa sababu ya ng'ombe wetu wasiteleze. Kwa hiyo after that ng'ombe wetu watarudi hapa, mtaona wakirudi hapa tutafungulia gate, watarudi kwenye nini, watarudi kwenye cow shed. Nadhani mmeona the way the system is very simple, hatuhitaji labor nyingi. Everything is automated. So now nawapeleka kwenye kuonyesha baada ya maziwa kukamuliwa yanapelekwa wapi, na yakisha pita katika test yanapelekwa wapi, na yakisha pelekwa tunapata nini. Kwa hiyo hili eneo hapa tunaita milk cooling area. Kama unavyoona tuna three provision, na provision namba moja, na provision namba mbili, na provision namba tatu. Sasa hapa ni sehemu ambayo nitainstall kula zangu, ambapo hizo kula zitakuwa zinaendelea kukuli yale maziwa. Unajua unapokuwa na milk ng'ombe, yale maziwa yanakuwa na joto, kwa hiyo hatuwezi kuyapeleka direct kwenye nini, kwenye processing. Kwa hiyo tunatakiwa tuyafanye tuyakuli. Kwa hiyo hapa nasema kwamba install coolers zetu. Hapa tutakuwa tuna three coolers, ambazo hizo three coolers zitakuwa zinatusaidia kufanya nini, kukuna maziwa yetu kabla tujapeleka kwenye processing. Kama unaona drainage yangu nzuri kabisa, hata ukifanya usafi structure ya drainage nzuri kabisa, ukifanya usafi nimefanya provision ya drainage kama unavyoona hapo. Okay, nikisha kuja hapa nina hii unit ndogo hapa. Hii ni power control system. Vitu vyote vinavyohusika na umeme, circuit boards kubwa zote zitakuwa hapa. So in case of any fault or anything, this is the room for electricals. Okay, nitawapeleka hapa. Sasa baada ya kukamua ng'ombe wetu pale, maziwa kabla hayajaenda kwenye coolers, tunachukua some amount kwa ajili ya kutest before ni positive, kwa sababu kumbuka kwamba ng'ombe mmoja kwa siku anatupa lita 20 mpaka lita 30.
tunapima maziwa yote, tunapima some amount kwenye ile ratio ya kwenye kabla ya mix kula. Kwa sababu kazi ya kula ni kusaidia kucollect yale maziwa na kuyapuni kabla tujafanya nini, kabla tujapeleka kwenye process sasa kupata cheese, kupata butter, kupata yogurt. Sasa kabla tujapeleka kule naenda kwenye kula, lakini kabla tujadeposit kwenye kula yanapigia hapa tukuwa na maabara kwenye rice kabisa, maabara ambayo itakuwa inafanya test ya maziwa pa cow pa milk before depositing over that milk over certain cow za kula. So that is the function of this place. Okay, now tunakuja kwenye the biggest thing hapa, ndo tunaita main process ya arena. Hapa ndo hapa kama mnaona ile ile chini tumefanya terrazzo industrial. Tumefanya terrazzo industrial kwa sababu maziwa yanatupa kitu ambacho kinaitwa lactic acid. Sasa lactic acid ina react sana. Ukiweka tiles kama hivi, you want to go to tiles, you have to go to antacid tiles. Na kama ukiweka ceramic ceramic tiles hazitaweza kupaa kwa sababu maziwa yanatokea kwa kumwagika kwenye floor. Basi ndio ile possible. Kwa hiyo tumekwenda kwenye industrial terrazzo kwa sababu industrial terrazzo ina less reaction na nini? Ina less reaction, ina less reaction na lactic acid. Sasa kama unaona hapa tuko kwenye control machine zetu kwa ajili ya packaging, ili ambayo tutaweza kuprocessa kutengeneza cheese, kutengeneza yogurt, kutengeneza ice cream, butter, kila kitu kile product zote zinatokana na maziwa. Mashine zote zitakuwa installed hapa. Sawa? So as you can see drainage yangu nzuri kabisa, nina enough drainage kufanya provision nzuri kabisa ya drainage in case of cleaning or anything. Even at the middle nimefanya provision ya drainage, kwa hiyo in case of anything about cleaning or drainage is very okay. Okay, sasa hili eneo hapa mnaona hapa si complicated sana, kwa sababu tunaweza kuambia hii ni fridge yetu kama ikiwa ambapo kabla sijamwaga slabu yangu ya 150 mm, hii ni membrane ambayo hiyo membrane iko ile sponge form ambayo inanisaidia kufanya flow yangu iwe ni bad conductor wa heat. Kwa hiyo itanisaidia kwamba hii sehemu itakapokuwa baridi, ile baridi yangu chache sana au kabisa iweze isifike kwenye membrane. Kwa hiyo ndio maana nilistori hiyo membrane kabla sijamwaga slabu yangu ya nini, ya 150 mm. So this is a fridge, all of this is a fridge. Kwa hiyo baada ya kuprocess kila kitu pale, hapa tutakuwa tunaenda zetu sasa, kisha kuna cheese zetu, unajua zinahitaji baridi baridi, kwa hiyo hii ni fridge. Ni fridge. Sawa? Sasa hapa tutakuwa na double door. Hapa tutakuwa na double door. Na nitakuwa na double door kutokana na kwamba I need double door kwa sababu nikiweka double door nitakapokuwa natoa goods zangu sasa, nataka nizipeleke sasa kuuza. Sasa nikiweka mlango ambao nitaufungua mara moja, nitakuwa ninapoteza temperature ya ndani nyingi sana, baridi baridi huko ndani nyingi sana. Kwa hiyo nitakuwa na double door, na pia nimeweka hiki chumba hapa pia kwa ajili ya kwamba nitakitumia kama cha offload from the fridge, kwamba utakapokuwa na oda yako, oda yako itaprepare, itakufanya kazi ya kutoa oda yako ndani ya kumleti hapa. Sio kwamba natoa oda na naweka kwenye gari direct, kwa sababu nitapata loss huku ndani. Kumbuka hii system tutakuja kuweka refrigerator system hapa inakuwa inatumia umeme, lakini umeme tutakapokuwa tunatumia tunachukua kwenye biogas, hatutumii umeme wa TANESCO au umeme wa kampuni ya umeme ya Uganda. Hapana, tunatumia biogas. Tutapeleka mtaona jinsi tunavyo extract biogas everything. Kwa hiyo hii fridge itaendana na biogas. So hatutaki kupoteza biogas yetu. Ndio, biogas tunaipata kutokana na products za ng'ombe wetu, lakini hatutaki kuitumia vibaya. Ndio. Kwa hiyo tunatakiwa kuweka hapa double door system ambayo itanisaidia kuflow vitu vyangu kwenye fridge bila kupoteza ubaridi wa kwenye fridge yangu. Baada ya hapo nikisha offload from the fridge, hiyo ndio eneo langu ambalo nitakuwa naweka vitu. Then baada ya hapo nitakuwa na ile eneo ambalo umetoka design ukaweka kashia, ukaweka mtu ambaye atakuwa ana check mzigo kabla mzigo hujabaki. Sasa unaona ile eneo hapa, ni eneo ambalo nimedesign. Kama unaona ile eneo pale,
ina provision, nimeweka provision pale, hiyo ni provision ambayo trucks zangu zitakuwa zinakuja. Kwa hiyo that means kwamba trucks zikija kuchukua yogurt au nini, maziwa au nini chochote, zitaniwekea mgongo kwa hapa. Kwa hiyo utakuwa unakuja direct from the fridge, a place for discharge from the fridge, checking area, you pack it in the car, we are done. You understand it? Yeah. So that is how it operates. Japokuwa kwenye hili jengo kuna other provisions ambazo tumeziweka ambazo ni additional, si lazima kama unazitaka ku, kama unataka kuwa na structure kwa nazo. Kuna additional structure ambayo tumeweka juu ambayo ni meza nine, na pia tumeweka milk bar na some offices. So I will pass you through that, those things. Kama utakuwa interested na hivyo vitu viwe among your elements, you have enough capital, ni nzuri kwa sababu offices ni nzuri, ziko ndani, ziko pamoja na washroom zake. Na pia meza na hini, kumbuka kwamba pale ndani tunapokuwa tunaprocess maziwa, haturuhusu kila mtu kuingia hapo. Hata mimi mwenyewe kama engineer, baada ya hii project kuanza, sitaruhusiwa kuingia pale ndani, kwa sababu pale ni watu ambao watakuwa na dili tu na kuprocess maziwa. Kwa hiyo mimi nitabidi niende kwenye meza na hini, ambao meza na hini ni sehemu ambayo itanisaidia mimi kuview through the glasses, kuangalia nini kinafanyika chini. Very good design. I hope you like it. So now we are going pia meza na hii, meza na hii ni eneo la juu ambalo kwamba nitakapokuwa kuna shule imekuja wanataka kujifunza, kuna watu wamekuja wanataka kujifunza kwamba how the project works everything, watakuja hapa. Hakuna mtu atakayeruhusiwa kwenda hii eneo la chini. Na hapa niko na glasi yangu, kama unaona ni 12 mm glasi, sawa. Glasi yangu iko kabisa. Kitu nitakachofanya kwenye hii glasi, nita import hapa kwa safety safety, kwa sababu kuna watu ambao wana matatizo ya kuona. Mtu anaweza akaja tu aka kuona ndeka sentence zangu kama hivi. Kwa hiyo this is how milk pala looks like. If you want anything about this food, kama unataka kujua more kuhusu issue yoyote about milk pala,
niko tayari kusaidia kuelewesha zaidi kwamba ni nini na nini. Kwa hiyo namba zangu zitapita chini hapo, kama unahitaji kunicontact au chochote ama file.